unaweza kuanza mahali padogo. Unaweza kuanza mahali hapajulikani kama Jeblambus. Lakini unaweza ukaenda, ukawa director ya maji, vile Osea alikuwa, ukawa director ya Kenya Airways, ukawa chairman ya Cooperative Bank. Kwa bidii na imani. Kwa hivyo, mimi nawauliza kama wa Kenya. Kwa sababu, kuna watu wengine wako na madharau. Wakiona mtu maskini hapo, anasema huyu hafai, hakuna mahali ataenda. Mimi nataka tuulizane kama viongozi. Jameni, tuwe na heshima. Kila mtu, ili itimie kwamba vile Hosea huyu, alitoka mahali padogo, akafanya kazi ndogo ndogo ya kuuza ngozi na kuuza samaki, mpaka akawa mtu. Wale wengine wamebakia hapa Cheblambus na sehemu zingine za Kenya, hata na wao tunaweza kwa njia kupitia mpango ya serikali kuwapatia uwezo wa kuwa na matumaini, ili tukimwona mtu pale ambaye ametoka mahali padogo na amepata mali kama vile Hosea amepata, tusianze kuwaita wezi. Tujue ya kwamba kuna Mungu. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema, Mungu kumtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu kumfanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Kwa hivyo tujue kuna Mungu mbinguni, marafiki zangu. Na ndio tunasema hapa mbele tunaenda, itakuwa ni bidii yetu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, hata kama hajulikani na mbunge ama hajulikani na MCA ama hajulikani na naibu wa rais, anaweza kuwa na mbinu na namna ya kutoka pale chini na kwa bidii aweze kuwa something katika taifa letu la Kenya.